Tingatinga. Nimefundisha shule nyingi sana Japani, kama 10 kwa watoto kama nini. Huyu hapa ni ndugu yangu, anaitwa Kakepa, ni mdogo wangu wa mwisho. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Sema mimi ni kijana mwenzenu. Na huyu ana miaka 20, nimeanza kujifunza kuchora nikiwa na miaka 7 na kuendelea. Kuchagua ipi ni mzuri sana. Eh, wamechora mzuri sana. Thank you.